once again. Sasa mada yetu ya leo ningependa kushare na wewe ni kuhusiana ni namna gani au jinsi gani unaweza kujua kwamba mtu ambaye uko kwenye mahusiano naye ni feki ama ni yuko ni mtu sahihi kwako. Sasa kuna viashiria mbalimbali ama vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukajua kwa sababu mwenza wangu ni feki ama si feki. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza ama kiashiria cha kwanza ambacho zamekajua kwanza ni kupitia simu yake. Simu yake, mtu ambaye si sahihi au mtu feki au mtu ambaye ameshaanza kubadilika katika mahusiano yako, kwanza huwa kuna vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya. Kwa mfano, mwenza wako, mke wako ama mume wako ama mchumba wako, aidha wa kike wa kiume, alikuwa na tabia nzuri mara kwanza, simu yake iko muda wote iko kwako ama iko rafiki kwako au iko rahisi kwako, iko accessible kwako, aidha kuitumia simu yako au yeye kutumia simu yake. Lakini once utakavyoona kuna mabadiliko au kuna vitu fulani fulani ame labda ameanza kukuzuia kutumia simu yake, is either kwa kuweka password ama kwa kuweka fingerprint tu kwa sababu ya mambo yake fulani fulani ambayo ameshaanza kuyafanya nje ya mahusiano yake, nje ya mahusiano yenu, that means huyo mtu kwa namna moja au nyingine anakuwa ameshaanza kuwa mtu ambaye si sahihi kwako. Tunaona most of times tunakuta ameweka flight mode. Lakini zamani hiyo tabia haikuwepo. Alikuwa hakuna tabia ya kuweka flight mode, hakuna tabia ya kuweka sim silence and so on. Mtu ambaye ni feki katika mahusiano yako au jambo jingine ambalo naweza kukutambulisha au kumfahamu kwamba mwenza wangu ni feki ni kwamba anabadili tabia au mienendo yake inabadilika ukilinganisha na tabia yake aliyokuwa nayo awali. Kwa mfano, zamani alikuwa na rudi nyumbani mapema sana. Saa 12 kabla kuku hajaingia yeye amesharudi ndani, lakini ukiona ame au akishaanza kubadilika tabia, maana yake anaanza kurudi labda saa 4. Leo atarudi saa 2, kesho arudi saa 4, saa 6, mwisho wa siku ataamua kuanza kulala siku moja, anaanza kulala nje kabisa ya nyumba. Unajua kabisa huyu mwenzangu sio mtu sahihi tena kwangu. Kwa hiyo tabia au akianza kubadilika tabia, my friend, note kwamba huyo mtu ameshaanza kufanya nini? Ameshaanza kuwa sio wa kwako tena au ameshakuwa fake. Waingereza wanasema fake. Jambo jingine au kiashiria kingine cha kutambua kwamba mwenza wangu ameanza kuwa sio mtu sahihi kwangu ni kupitia inaweza kuwa ni tabia, lakini kuna maendeleo au kunaanza kwa ugomvi, visa visanga vya kila dakika kila wakati. Umezidisha chumvi kidogo tu basi anapayuka. Wewe umeona? Pasua glass kidogo tu mama mjikwa uko jikoni, mwanaume anakuwa kali kama mboga. Anakubakizia amekupa hela then akakwambia sijui nikuti chenchi yangu bahati mbaya, unajua mama naingie sometimes nakuwa na vitu vingi vya kufanya. Anarudi na kuwa kama mboga. Lakini zamani hiyo mambo hayakuwepo, umeona? Jambo kidogo tu nakalipiwa mpaka basi. Kwa hiyo unajua kabisa mwenza wangu huyu hapa amebadilika au ameshaanza kuwa fake. Jingine anakosa muda na wewe. Ukishaona mwenza wako anaanza kutoa sababu zisizokuwa za msingi. Kwa mfano umemuomba samani darling au samani yani samani mume wangu mke wangu nahitaji kuwa na wewe, akatoa sababu ambazo za msingi. Oh, na vikao vingi sana ofisini. Ama na kazi nyingi sana somewhere else. Jua kabisa kwamba hicho ni kiashiria, kuna kiashiria kinachoonyesha kwamba mahusiano yenu yanaenda kufa hapo mbeleni au yanaenda kuisha hapo mbeleni au yanaanza kuwa yameanza kuteteleka. Jambo jingine ni kwamba kutojali vitu. Yaani kutojali nasemele negligence. Ukiona mwenza wako ameanza na kuwa na tabia ya kutojali vitu vyako, either vitu ambavyo umepanga au mambo ambayo umepanga. Kwa mfano, nishauriana vizuri mara kwanza. Nikakubaliana kwamba
mume wangu ama mke wangu kuna kiwanja sehemu fulani, hebu chukua kamkopo basi sehemu fulani, na mimi chukue mkopo sehemu fulani, ili tuweze kufanya nini, kufanya jambo moja mbili tatu, either tujenge au tununue kiwanja. Lakini once anavyoanza kupata zile au anavyoanza kufanya nini, kubadilika kitabia, au anavyoanza kubadilika kitabia, unaweza kuwa na zile appointments au ahadi zenu ambazo mko meahidiana, either kununua kiwanja, yeye hajali tena. Inawezekana kashatekwa na mama mwingine huko, au kashatekwa na baba mwingine, kwa hiyo hakumbuki miadi yenu ambayo mliahidiana mwanzoni. Kwa hiyo hicho ni kiashiria moja hapo. Jambo nyingine ni kukosa kufanya nini? Anakosa kufanya nini? Kujiamini, for instance, kujiamini kuwa na wewe. Kwa mfano, labda anashindwa kukutambulisha kwa rafiki zake. Umeona? Previously au mwanzoni alikuwa na confidence ya kuweza kusimama mbele za watu na kusema meet my wife, meet my boyfriend, au meet my husband. Lakini once ukiona imereach a point, amefikia muda, anakosa kuwa na kujiamini namna hiyo, ama kutambulisha hata mbele ya rafiki zake au mbele ya ndugu zake, kuna kitu lazima kutakuwa kuna shida. Ujue kabisa mahusiano yenu pia yanaenda mlama. Jambo jingine labda kupuuzia vitu. Once ukiona mwenza wako anapuuzia baadhi ya mambo au anapuuzia vitu mbalimbali ambavyo mmepangana au wewe unamshauri kufanya, unaweza kumshauri husband au wife, bwana, kuna kakitu fulani naweza tukafanya, au kuna kajambo fulani naweza tukafanya. Once anavyokudiscourage wewe bila hata wakati wengine kuwa na strong reason za kukudiscourage wewe, you have to notice, unatakiwa utambue kwamba mahusiano yenu pia yanaenda ndivyo sivyo. Nadhani kwa leo tungeishia hapo, japo kuna viashiria viko vingi sana, ama namna ya kujua kuwa uko kwenye mahusiano sahihi ama uko katika mahusiano feki. Nashukuru sana.